Iyapire, acha adam kazi wake, kaende kumba. Amai, kana mchida imba, msanu wa wawa. Mazinzwa. Mazinzwa, ya kuona ipacha kunda pana, mimi. Maka pata budu rumbe, nino gara. Nanda kupata kata, sikote kutu. Unyepe? Aya pa budu rumbe. Amuna mke mchimwa hiri. Hakuna wanda kama sana. Zanzirunguwe. Zanzino bata budu. Zanzirunguwe. Zanzirunguwe kumatri. Matri? Yee. Kazu muna ada. Kwa chingiri zembe. Rufa hiri. Pata mkazi wako rupu hende mfano wangu. Hende onos aaa. Karaipasa. Yeah. My one who is paying the EO. I don't know what's all done by the EO. You are my name. Pogan, you are window chasing. Nino chis. You are window chis. And then? Nen. Pogat is like we knew. Dear candidate. How was this? Musu or Ganga was in way. Yeah, I got 22. Good. Ende ngai ndu kudzenga choti. Ka choti. Kuti choti. Anga karuwa ka choti. Kakadai. Kana wake musikana anga karuwa. By the way, Zigo. Journalist.